Kwa hayo na mengi, tusimame tukaribishe naibu wa rais, His Excellency Rigathi Gachagua. Kuja uongeleshe watu yako, ya Excellency. Karibu sana. Thank you. Please be seated. Baba wetu Askofu Dr. Paul Koril na wachungaji wetu wote, Wakristo wa parish hii, Patron Dr. David Langat, Mheshimiwa waziri wetu Kipchumba Murkomen, Governor wetu Bwana Sang, Senator wetu, waheshimiwa wabunge na Wakristo, hamjambo. God is good and all the time. Nisalimieni ya hewa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe tena. Chamge. Yomne. Asante sana. Baba wetu Askofu, nimeshukuru sana kupata nafasi katika ibada ambayo umetuongoza vyema. Your sermon was very powerful and very enriching, and we are really very blessed. Na tumefurahia sana kufika hapa. Tena nataka kupongeza nyinyi na kusema asanti kwa makaribisho na vile mumeongea maneno mazuri kuhusu sisi. Tumefika hapa katika hii ibada ndio tuombe pamoja tukishukuru Mwenyezi Mungu kwa yale mema ametufanyia, na sana sana mvua nzuri. Nimeangalia nikija huko chini, nimefurahia sana na kupendezwa na hali ya mahindi. Kutakuwa na mavuno mengi sana na tumefurahi sana. Ya pili, ningetaka nichukue nafasi hii kuleta salamu kutoka kwa mkubwa wangu, Rais wa Jamhuri ya Kenya, Daktari William Samoei Ruto, ambaye ako safarini nchi ya Mozambique akishughulikia mambo ya hapa kwetu Kenya, ambaye atarudi baadaye leo jioni. Amenituma na salamu na pia amenituma na mchango. Pia niko na salamu ya Head of Public Service ambaye ni mtoto wenu wa hapa nyumbani, Felix Koske, ambaye tulikuwa naye hapa, tumemtuma kazi katika kaunti ya Baringo. Amesalimia nyinyi sana. Na huyo kijana yenu anajaribu sana. Ninajua saa ile rais aliteua mawaziri, watu wa kaunti hii Nandi mlikuwa mmezoea mawaziri na bendera. Mlikuwa mnaona kama hiyo iko chini. Ni vile hamkuwa mnajua. Hiyo ni karibu waziri 6 imewekwa pamoja. Sababu ndio chief of staff, ndio mkuu wa utumishi wote wa serikali, na ndiye mtu anakaa pale na rais. Rais akitaka kitu iandikwe, kusema chochote, yeye ndiye anaweka sahihi. Hata hii makatibu huyu Dr. Tum Kosgei aliweka sahihi, wameteuliwa bana rais. Sasa huyo ni mtu ya maana na anajaribu sana, because mimi nafanya kazi karibu na yeye, mumuombe, mumushikilie, na anatuendesha vyema. Mimi sitaki niseme mambo mengi kwa sababu umeongea mambo mingi sana na ni mzuri. Mimi sijapata nafasi kurudi hapa. Tulikuja na rais, unajua rais akiweko mimi siongei sana kwa sababu sitaki kumwaga unga yangu. Unajua pahali nilitoka juzi. Sasa nichukue nafasi hii kwa niaba yangu mimi mwenyewe na mke wangu, pastor, na watoto wangu, kusema asante sana watu wa Nandi kwa kutuombea na kutupigia kura. Nataka niseme asante. Tulikuwa na hali ngumu sana na matatizo mengi sana, lakini kwa sababu iko Mungu mbinguni, kupitia maombi yenu na kura zenu tukapata ushindi, tukapata nafasi ya uongozi. Hatutachoka, tutaendelea kurudi hapa kusema asante, asanteni sana. Sisi tuko hapa kwa kazi ya Mungu kwa sababu uongozi wetu na kila kitu tuko nayo imetokana na Mwenyezi Mungu. Rais William Ruto na mimi ni wa Kristo, na tumefanya kwa miaka mingi ujenzi wa manyumba ya Mwenyezi Mungu.
Na kwa hivyo nikiwa hapa kanisani leo, tukija kuchanga pesa ya kumaliza kazi ambayo mlianza na rais wetu, niko ile pahali inatakikana. I'm in the right place. Najua wale watu ya kuzimia walikuwa wanatupigia kelele ati kwa nini tunaenda kanisani kila siku. Hawakuwa na habari bahali baraka itatoka. Na ndio wamejaribu mara 5 wanaanguka. Kwa sababu kanisani hawaendi. Wakiambiwa matoleo wanapiga kelele. Fungu la 10 wanasema ni hatia. Sasa hawa hawajui bahali baraka inatoka. Na kwa sababu wagali wako na nafasi, wajaribu kuja kanisani. Mungu atawakumbuka. Kwa hivyo sisi kwa hapo kwa kujenga kanisa tuko hapo. Na Dr. Langat na mke wako na familia yako tunataka kusema asante. What you are doing is not in vain. Hii mali yote huko nawe inatoka hapa kwa nyumba ya Mungu. Siku utahama hapa utafilisika haraka. Kwa hivyo weka hapa. Hapa ndio pahali ya kukaa. And mimi kwetu sijasikia hata mtu mmoja, labda hapa Nandi, amekuwa maskini kwa sababu ya kutoa kazi ya Mungu. Sijasikia kwetu. Labda hapa Nandi governor iko mtu amefilisika kwa sababu ya kutoa nyumbani mwa Mungu. Kwa hivyo wacha tujenge kanisa, na rais amenituma na ameniambia kwa sababu tuko na kazi mingi sana ya makanisa. Hii kazi mlianzisha na yeye. Hiyo pesa mumesema target. Tuchange, tumalize hiyo kazi, tuende kazi nyingine. Kwa hivyo mimi niko na imani tutachanga hiyo pesa, si ndio? Na wale ameongea sana, Senator Chiragai, unatoa mingi vile umeongea mrefu. Sasa sababu kwa harambee una ya kutosha, unaongea mfupi. Na Senator, wewe ni rafiki yangu. Ni kweli tulikuwa tunafungwa na wewe. Lakini mimi Mungu amenisaidia. Wale walikuwa wananifunga askari ndio wananisidikisha, ndio wananichunga. So hata wewe endelea kuomba Mungu. Siku moja wale walikuwa wanashika wewe watakuchunga. Lakini wewe Senator ni rafiki yangu. Najua hapa ni kanisani. Na ukiwa kanisani saa nyingine useme ile kitu inawezekana. Kuambia hao wakulima ati gunia moja ya mahindi itatoka 7,000 si kweli. Si mnajua mimi ni mtu ya kusema ukweli. Hiyo tuseme ukweli. Hatutaki tuweleke hopes yenu juu sana. Tunajaribu, tumepata bumper harvest, tunashughulikia mambo mawili. Kutafuta dryers ya kutosha, tukisaidiana na hao magavana, ambaye ile kiwango itawekwa, mkulima atalipa nusu na serikali italipa nusu. That is one. Ya pili, rais aliniagiza kabla hajaondoka nianze kuweka mikakati ikifikia Jumatatu hii na National Treasury na Ministry of Agriculture na National Cereals and Produce Board, tuweke pesa ya kutosha ya kuchukua mahindi ya wakulima na kulipa within 48 hours. Ndio tumalizane na mambo ya mabrokers. Kuwa na mkutano Monday hii na ingine na rais Tuesday. Ikifika mwisho ya wiki tutakuwa tumetokea mwelekeo. Kwa hivyo wakulima wa mahindi mjiandae, mambo itakuwa sawa sawa. Mimi sitaki iko tu mambo mawili matatu. Sisi tuliingia kwa serikali tukapata shida mingi sana. Na niliongea pale Kasarani, watu wengine wakasema mimi ni mtukutu. Ati mimi naanika inchi mbele ya wageni. Sasa hii wageni nikauliza, kwani hao ndio wanalisha sisi? Sasa hata kama yuko wageni, si lazima tuongee ukweli. Hiyo mambo haihusu hawa, wanaweza sikia, waweke pamba kwa masikio. So mimi nikasema tumekuta store hakuna chochote. Hata panya wametoroka, hakuna kitu ya kufanya nini? That was the truth. Na kama hasingesema hiyo maneno siku hiyo, tungekuja watu kupigia sisi kelele. We found empty coffers. There was nothing. Pesa yetu yote ilitumika kwa BBI na ile project ya Azimio. Tukakuwa hatuna chochote. Tumeanza upya. Tumengangana. In the last 7 years, by the closure of the financial year June 30th, hao magavana tumewapatia pesa yao yote.
amewapatia almost 150 million. So that is a sign that the economy has started doing better. Na mimi nataka kuambia hao wajumbe, najua mlikuwa mmeleta mchezo hapa, ndio nikakuja. Najua nilisikiza kwa mbali, nikaona iko mchezo, nikakuja nikasema, akamwambia rais, wacha nijilete. Rais jeshi yake kutoka juu mpaka chini, hii yenu mnaanza kusema ati independence sijui ni gani. Nikauliza nyinyi, hii watu ya independent, gari ambaye haina number plate ni ya nani? Ni ya nani? Si ni ya mwizi? Yeah, gari inajulikana. Hata hii ng'ombe nimeona, si mnaona mnaweka kitu hapa kwa masikio. Sasa hii yenu mlitaka itembee haijulikani ni ya nani. Sasa tukaongea, na mimi nashukuru mlinisikiza. Nikaenda Kass FM nikaongea, mkanisikiza. Sasa wewe MP Nandi Hills, Mgwen, and I nilimtetea. This time no. Mimi hakuna mtu niletea. Ndio itatetea nyinyi. Si ndio? Tumekubaliana? Wangapi wamekubaliana watatewa na kazi yao? Basi wewe kaa chini mheshimiwa, because wewe uko na 150 million per year. Of a billion shillings. Sasa mimi nitakuja kutetea ukiwa umekosa nini? So mimi nitakuja hapa kutetea rais na mimi. Si ndio? Na mimi nitasema nilikuwa hapa kanisani nikaleta pesa. Si nitakuwa nimejitetea? Si nimekuja leo. So hata nikirudi wakati nilikuwa hapa tukachanga pesa, si itakuwa ni ukweli? So MPs, tumia pesa mzuri. Iko pesa bursary. Peana bursary in a fair and transparent manner. Pea kuwa na usawa. Hapana chukua pesa ya bursary kupatia matajiri. Peana kwa kila mtu. Hizi shule ya primary school jenga. Badilisha uso ya shule. Unajua kura inapigiwa kwa primary school. Mimi nikiwa mbunge nilikuwa nimepanga vizuri sana. Pahali kunapigiwa kura, kwanza choo na jenga mzuri. Gate na jenga mzuri. Ile corridor ya kupitia pahali line iko naweka tiles. Si ndio? Pale kwa classroom naweka ceiling, naweka taa, naweka rangi mzuri na tiles. Sasa mtu anakuja kupiga kura, anauliza, "Na hii shule inakaa mzuri sana." Anaambiwa, "Si ni huyu ndio alijenga, huyu tunachagua." Unapata kura yo? Sasa wewe kama kituo ya kupigia kura inakaa kama kitu haijulikani ni nini, kura utatoa wapi? So nyinyi MPs, why tulitetea nyinyi hamkuwa mnajulikana? But now you have an opportunity mjulikane na mjulikane kwa kazi peke yake na kuongea bunge na kutetea rais na serikali yetu. So mimi sasa kazi yangu nilimaliza. Ya maendeleo nitamsaidia. Mkija tusukume hii, lakini kazi yenyewe kwa ground nyinyi ndio mtafanya. Na mtakuja kuuza kazi yenu. Unasimama kwa platform unasema nimefanya hii, nipatie miaka ingine 5 niendelee. Usipofanya unaambiwa nje ni out. Inakuwa namna hiyo. Nyinyi hapa Nandi, you are ruthless in kufukuza watu. So MPs, those who have an opportunity, will support you as national government, but you must work. Lazima mkae kwa ground. Ukikuja Nairobi ukimaliza bunge Friday uko hapa. Si ndio? Ukisikia yuko pahali watu na changa, hata kama huna pesa mingi ni 2,000-3,000 kuwa hapo. Ukifika hapo, ukipata ile kikombe ya mabati, hapana anza kuuliza kikombe iko wapi. Kunywa na ile umepata. Bishop amesema mzuri sana. Aliomba suit. Hata mimi nakaanga vile nilivyo. Hii watu ya Azimio na walikuwa wananidharau hawa na watu wa magazeti. Hii mtu anaongea, anafanya. Mimi nanyamaza tu najifanya hakuna kitu najua because mimi nakaa simple. Mimi hata leo niko naibu rais, mimi natembeaga mguu kwa village nasalimia watu, naingia kwa nyumba na kunywa chai na ile kikombe iko. Nikikuta mtu anakula ugali nachukua kwanza namwambia wewe utajipanga baadaye, mimi naendelea naye. Just be real. Be real and ordinary. Sasa hii Mungu amekuinua, amewacha
Kwa umeomba suti kwenda interview ikakuletea shida. Enda na ile suti yako ile umezoea. So hata wewe kama ni mjumbe umeitwa Harambee, kama usiogope, kama uko na 5,000 enda naye. Si ndio? Na watu watashukuru na uwaongeleze vizuri. Unajua unaweza toa pesa mingi sana lakini unaongeleza watu vibaya. Dawa ni kuongeleza watu vizuri. Unaweza kuwa hata una chochote lakini at least uko na heshima kwa wale watu ambao wamekuajiri. Kwa sababu hao wananchi ndio wametuajiri sisi. Kwa hivyo hiyo primary school umesema mheshimiwa, hiyo umesema mabati imengoka, nitakutafutia milioni 1 uende ujenge. Si ndio? Sasa mambo ya wazee wale wamefikisha 70 years, wale wote walikuwa wameandikishwa, tulikuta deni ya miezi 8. Juzi tumewalipa 8,000 plus 8,000 16,000. Tunaanzisha wiki bili wanakuja another program ya kuandikisha wale wote wamefikisha miaka, na hapana iko kwa program. Mama na wazee wetu ndio watalipwa kwanza kabla sisi kulipwa. Hawa ndio watalipwa, watakuwa wakilipwa kama watu ya benki tarehe 24. Sisi wengine tunangoja tarehe 30. Ikichelewa inaruka mwezi hiyo ingine yetu. Lakini hawa elderly citizens, they are the ones who will be paid by the 24th of every month. Na tutawaandikisha wote. Again tutakuwa na registration nyingine ya fertilizer phase 2. Saide tulitangaza, kuna wengine walikuwa wanafikiria ni mchezo. Na nimefurahi sana governor, nimeona mjumbe wa Azimio kutoka Nyanza akilia mambo ya bolea. Anasema hii bolea imepeanwa bonde la ufa, imepeanwa sijui Central Kenya, imepeanwa Western, sisi bado pewa. Sasa wangepewa namna gani? Na waliambia watu yao wafae sufuria kwa kichwa waende maandamano. Sisi tuliambia wakulima wetu wajiandikishe wapewe wapate bolea, si ndio? Au wakasema hii bolea hakuna kazi, hawezi punguza gharama ya maisha. Kupunguza gharama ya maisha ni maandamano na kuweka sufuria kwa kichwa. Wameenda maandamano, wameweka sufuria kwa kichwa, bei imebaki vile ilikuwa. In the meantime wakipita hapa bonde la ufa wakienda nyumbani wanaona mahindi. Si unajua kwanza hawa ni watu ya kwenda na ndege. Wanaona vile mahindi, sasa wanalia fertilizer. Sasa mimi nataka kuambia hao viongozi ya Nyanza, hakuna makosa mmefanya. Nyinyi ndio mlipotosha watu wenu. Mkawaambia wasijiandikishe kama wakulima, wasichukue bolea. In the meantime waweke sufuria kwa kichwa, waende maandamano na kupigana na mawe. Sasa mmefanya mzuri. Wiki ijayo tunatangaza another program. Sasa muambie watu wenu wawachane na mambo ya maandamano, wawachane na mambo ya sufuria kwa kichwa, waende wajiandikishe, wachukue fertilizer, waende kwa shamba. Hapo ndio maneno iko. Hii maneno yote inaishia kwa shamba. Sasa watoe hao kwa street, waarudishe wapi? Nimeona huyu anaitwa sijui analia. Watu wetu hawana fertilizer. Hawa ndio waliambia wananchi hii fertilizer hakuna. Hii fertilizer hawezi saidia. Nyinyi wachana na fertilizer, ingie kwa barabara, chukueni mawe, weka sufuria kwa kichwa, choma magari ya watu, umiza watu. Hivyo ndivyo waliambia wananchi. But I'm glad they have realized the folly of what they were telling the people. They have come to the realization that the only way to bring down the cost of living is through enhanced productivity and increasing of the yield in our farms. Na tunawakaribisha hao kwa mambo ya ukulima. Tumewakaribisha wakuje tukae na hawa kwa mambo ya ukulima. Kwa hivyo ingine, si Kipchumba amesema mambo ya barabara amepanga, rais amepanga. Kuna pahali tumetegea kitu, hatutaki kusema ni wapi, isiruke. Kunatega kitu hivi karibuni. Sasa ikipatikana tunapatia Kipchumba, na nyinyi mliumia sana. So mkipata hakuna makosa. Sasa tumepatia nyinyi hii, watu yote tumepatia nyinyi. Mnafikiri mlipata tu kwa sababu ati nyinyi watu wazuri? Hapana. You invested in our government. Yes. Kwani utavuna bila kupanda?
Utapanda mahindi uvune maharagwe? Sasa si nyinyi mliweka kura kwetu? Sasa mkipata iko makosa gani? Hakuna. Na bado mtapata zingine. Bado iko zingine tunapiga, tunaudaunda. Nyinyi mngoje tu na mtaendelea kupata. Unajua nilisema namna hiyo, wakanipigia kelele hiyo hati ya Azimio. Hii mtu anasema hii nchi ni ya shares, sijui nini. Sasa waliambia watu yao watupe kura yao. Sasa watu yao, marafiki yao hawaamini sisi. Hawaamini mpango wetu wa kiuchumi. Sasa tutawaleta serikali, si watatuangusha? Hatuwezi. Sisi tunaleta wale wanatuamini, wale ambaye wanatuelewa, wale ambaye tutapelekana. Lakini kati ya hawa kuna watu wetu wazuri na tumewapatia kazi. Kwa sababu kila pahali wako na watu. Hata kama wangetushinda hapa katika Rift Valley, wako na marafiki yao. Wangekuja wachukue hawa, si ndio? Hawangechukua nyinyi. So wasituambie tutachukua nani. Sisi wenyewe tutaamua. Tutaweka kila mtu Kenya. Tutaweka, lakini wachache. Wengi tutaweka pahali kura iko mzuri. Kwani iko makosa? Kuna makosa? Na mimi sikuli kwa mtu, mimi naongeaga vile mimi nataka. Sasa si bishop amehubiri hapa, ametubariki. Wewe kama huko hapa utapata baraka. Sasa ukianza kupiga kelele, bona bishop amebariki wengine na sisi hatukubarikiwa na wewe ulikuwa sokoni, utapata baraka namna gani na huko hapa? Kama wewe uamini mahubiri, uamini matoleo, unapiga kelele huko, mimi sijapata baraka, bona wengine wanapata, wewe utavuna ile uliopanda. Sisi tulipanda, tukapalilia, tukaweka mbolea, tukanyunyizia maji, nini. Sasa tukichukua matunda, iko makosa? Hakuna. Na wewe wale mmepata nafasi kutoka hapa Nandi, na nyinyi mfanye kazi kwa bidii na muinue wengine pia, si ndio? Muinue wengine ndio tuweze kuendelea pamoja. Kwa hivyo mimi sitaki, kuna jambo moja tu nilikuwa nimeandika hapo. Mambo ya fertilizer, governor apange last mile distribution. Watu wasitembee safari mrefu sana. Governor tumewaambia hao, tumekubaliana atafute store ikaribie watu. Hata nafikiri kuna moja tutaenda leo kusidua. Again, umesema mambo ya housing, mpatiwe contractor ambaye yako na umaarufu, anajulikana kwa kufanya kazi ambaye ni kazi inaonekana, hivyo tutafanya. Nikimalizia, hiyo mazungumzo iko Nairobi iendelee pale Bomas. Sisi tuko kazini, mimi na rais, we have no time. Mimi sina nafasi ya kwenda mazungumzo, rais hana nafasi ya kwenda mazungumzo. Sasa wabunge wako pale, ile watakubaliana watuambie kama iko kitu ya kukubaliana. Si uchaguzi iliisha? Sasa wenye kuamua kura ni nani? Sasa simulimaliza? Si mtaamua tena 2027? So wakuje tukutane kwa debe wakati huo, tuonane huko. Again, mambo ya handshake, nusu mkate, hiyo ni mambo ambayo hayawezekani. Hiyo ni ndoto ya mchana. It's not possible. Sababu hawa watu wamezoea vibaya kutoa fujo, wanaitwa, naambiwa ketini, sasa wacha tuongee. So wamejaribu kutoa fujo, imegonga mawe. Nimeona mzee jana akisema, si lazima tutoe watu kwa barabara, hata watu wanaweza kuzuiwa kutoka kwa nyumba. Anasema si lazima utoe watu kwa barabara kwa sababu haiwezekani kupeleka watu kwa barabara. Tumehakikisha hakuna mtu ataenda kwa barabara. Si ati ni maneno inatoka kwa roho yake, ni vile imekuwa ngumu. Hakuna mtu ataenda kwa barabara. Namba 2 anasema ati atazuia watu kutoka kwa nyumba. Hii Kenya hii, mtu kutoka kwa nyumba yake. Sasa wewe utazuiwa kwa nyumba yako, si nyumba ni yako? Si bibi ni yako na watoto? Kuna mtu anaweza kuzuia kutoka kwa nyumba yako? Unajua hii mzee amechanganyikiwa. Sijui ni uzee ama ni kuchanganyikiwa ama ni yote mbili. Ni uzee ama ni kuchanganyikiwa ama ni yote mbili? Yote mbili. Ati atazuia watu kutoka kwa nyumba kwako, kwa boma yako ile umejenga wewe mwenyewe, umepanga kazi yako, ati mtu akwambie uweze toka kwako.
Si hiyo ni mchezo wako naye. So hiyo maneno ya maandamano imefika mwisho. Na ndio anasema ati wamewachana na hiyo. Sio kuachana, wamewachana naye, ni sisi tumehakikisha haiwezekani. So yeye huyo mzee awache mambo mingi. Vile Mkomen amesema, na hiyo ulikuwa naongea hapo nimesikia. Akuje aseme nini anataka. Nimesikia hiyo ya kilugha hiyo, ninaelewa. Unajua pale kwa William Ruto amejifundisha hii lugha, ndio watu wakiniletea fitina ya Kikale mimi naelewa. Hakikishia nyinyi watu ya Nandi. Si mlichagua William Ruto? Mlimaliza kazi yenu. Your work you are done. Hii ya kuchunga yeye asisubuliwe na mtu, mimi niko hapo. Nyinyi muende kwa shamba mkalime. You relax. Hakuna mtu atatatiza rais. Hiyo ndio kazi yangu. Na mimi hakuna kazi nyingine kwanza nafanya ni hiyo. Hiyo State House ile milango yote naweza ingia, nimeweka mitego kila pahali. Hapo. Juzi nimeenda Ulaya wakajaribu kupenya nikarudi haraka. So I want to assure you, please relax. There is nobody atatatiza rais wetu kumzuia afanye kazi. Na hiyo ni kazi yangu. Nikiwa na hii jeshi ya huyu senator na wale wabunge. And why tulikuwa tunamwambia mchague watu ya UDA? Pale finance bill ilikuja. Si walitaka kuangusha? But we had the numbers. Kama sasa mngetuletea watu nusu hawajulikani, loyalty yao iko wapi? Sasa pale tuketatisika. Sasa in future wacha mtafute mtu mzuri aingie kwa ile chama, tunapiga laini moja. Sasa rais anakuwa na askari ya kutosha. Na ndio sasa mimi nikiwa na hii jeshi ya wabunge na maseneta tuko pale. Ukiwa maneno na waita. Juzi walikuwa wametusumbua na mambo ya wapi, wakatuambia tuachie. Hakuna kalikanyanga. Na hakuna atakanyanga. So huyo mzee Mkomen kama unaweza mtafuta muongea kuambia nini anataka. Kama ni barabara ya kwenda kwake ya Mara muwekee hapo aende nyumbani. Asisumbue sisi. Hapa nyinyi mnataka hiyo maneno ya handshake. That is not possible. It is not possible because sisi tulipata mandate kwa raia na alikuweko hapo. Alikuwa anasukumwa na Uhuru Kenyatta, raia wakasema hatutaki. Sasa atakujia wapi? So PS2 umesikia mambo ya wapi PS? Umesikia mambo ya stadium ya Kapsabet. Yesu alianza Jerusalem, alafu akaenda Judea. So umesikia vile nimesema. You know what I mean. Si mmejua vile nimesema? Charity begins where? How will you help Kenya kama uweza idea watu ya pale umetoka? You start from there so that even jenga chochote anasema atatusaidia sisi, na pale kwao hakuna chochote amefanya. So you also do some work as you work for the rest of Kenya also. Na rais akae pale kwa mlima. Si ndio niko hapa? I am not here by mistake. I am here by arrangement, by choice, by strategy. Na nitarudi. Tutakuja, tumemaliza tour ya mlima na rais ya siku 5. Tutakuja hapa North Rift siku 4 na rais. Na atakaa hapo Eldoret, tutatembea area hii yote. Tukimaliza tutaenda Nakuru South Lift another 4 days. Tukimaliza tutarudi Mount Kenya East 3 days. Tukimaliza tuende Western namna hiyo. But you can see vile tunaanza namna hiyo tukiendelea. Tutaenda kila bahari. Lakini mnajua ni gani itaanza itafuata, hata nyinyi mnajua. Ama muelewi? So tunataka sasa tuchukue pesa ya kujenga kanisa, tuchange over 15 million na tusidishe
ndio hii kazi ya kanisa ikuwe sawa.